Uliza mwenzako, unafura nini? Riku kuhulira joroge James Ruhi, nadura ahudira toke ni. Muriye wega, waibake. No koti mwge koyu, muriye nage dhugu, why get swollen? Praise the name of the Lord. Amen. Are you happy to be in the house of the Lord? Let us appreciate Jesus with a mighty clap of our hands. Amen. Amen. You all look beautiful. Ambia mwenzako unakaa kutamanika. Ukiona mtu tarakura dwehere hau. Usejania giti aikarania na uria kwenda kuariria. Unajua shida ya kanisa inakuaga moja tu. Ujui mwenzako anapitia hali gani? Sasa shida ya online ya kanisa inakuaga hiyo ya physical. Mwenzako haujui anapitia gani? Na ile ambayo ni yake anakuleteaga baka wewe na haikuhusu. Sasa mtu akichapo ana bwana yake, wewe unakujia wapi? Na sio wewe ulimchapa na sio makosa yako. Mtu akilala vibaya aumwe na mgongo, wewe kuna mahali unakujia? Ambia mwenzako feelings zako ziliachwa kwa gate. Mwambie hapa wewe ni Mkristo. Mzukume mwambie waacha mood swing, moodu hii. Praise the name of the Lord. Tuache mood swing ndio kanisa ikue na mood mzuri. Amen. Amen. Let us appreciate God because of our online church. Amen. Walio hapa na walio nchi za nje. Amen. How is it in your villages? Watu wa Murang'a, mkono juu. Watu wa Nyeri, mkono juu. Watu wa Kiambu. Watu wa Nyahururu. Watu wa Nakuru. Watu wa Naivasha. Watu wa Kirinyaga. Watu wa Embu. Nimewacha wapi? Mombasa. Watu wa Limuru, Ndeia. Watu wa Nyandarua, ninaona Pastor Sami hapa. Pastor Sami, Mungu akubariki sana. Nitawaambia mipango ambayo tunayo juu ya Pastor Sami. Na kuna pastor nimeona from Nakuru, rafiki yangu sana, mzee wetu. Amesimama wapi? Ako hapa, mzee wetu kutoka Nakuru. Amen. Kama wewe ni mchungaji na uko hapo, kuja hapa mbele. Achungaji wakuja hapa. Huyu ni mzee wetu wa Nakuru, rafiki yetu sana, mzee tunakupenda. Asante kwa sababu ya kupata nafasi ya kukuja. Amen. Amen. Na mke wako? Mmekuja? Mungu awabariki sana. Amen. Nimefurahi kuwaona. Amen. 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 Nimefurahi sana. Wewe karibu sana. We have Pastor Sami here. Pastor Sami anahudumu engineer. Sasa mkiona Sami mnaona JCM engineer. Amen. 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 Si tunaendelea vizuri. Let us appreciate God because of Wanyahururu Church. Weka mikono tena kwa sababu ya kanisa letu jipya la Githunguri. Amen. Kanisa letu la Narok wamefika, ndio wanakunywa chai halafu waingie. Tuwapigie makofi mengine. Amen. Ambia mwenzako kaka kei gile. Haya, kabla niombe hawa watu, niko na vita na youths. Na nataka nimalizane na nyinyi mapema ndio. Praise the name of the Lord. Wazazi hawa vijana wenu wako na tabia mbaya hawa. Tikai kuinama. Ninainywe tulikanagiria haha nende iguru. Hawa watu nikihubiri siku hizi wanatoka pale nje kupigwa picha. Sunday walikuwa wamejaa hapo. Nikipanda kwa ofisi, nikienda msala niliwaona hapo. Wamejaa hapo wote, wanapigwa picha. Wanawekewa kakiti katikati ya barabara. Yaani gari zisimame upigwe picha. Na hata wengine ingia kwa Facebook zao hawa. Huyo mtu anawapigia picha pale, amekuja na kagrass kamechorwa wine. Ni kweli ama ni uongo? Hawa vijana wetu wanapigwa picha wamekalia kakiti na wameshika kagrass aje. Leo nione mmoja nje. Egusoka kanithere umete.
How unaweza aje kushika glass ya wine upige hivi? Na wazee wa kanisa. Nitafutiwa wazee wawili wale serious. Waende waambie huyo mtu wa picha pale nje hatumtaki kwa gate sasa. Wazee wawili very serious. Watoke hapo waende waambie huyo mtu wa picha afunge hiyo kibanda yake. We have our church cameraman na kevo hakuna mtu hapigangi picha. Na yake halipishi. Kevo hakuna mtu analipishanga nini? Na kevo anawekaga yake pale na hamwendi. Na halipishi, na akilipisha, analipisha tu kama huyo wako hapo inje. From today, aambiwe hatumtaki hapo kwa gate. Arudi kwa studio yake, watu wakitaka kupigwa picha, wataenda kwa studio yake. Raise the name of the Lord. Ndio hawa vijana, waache kusumbuka. Kama unataka picha ya kupost, ndio huyo kevo, tokeni na yeye inje, chagua mahali pa kupigwa kwa basi, kwa majani, kwa gari, kwa the road store, hata uingie ndani, upigwe picha na unga. Are we together? We have to maintain discipline and especially in our youth because it is our tomorrow church that we are growing. We have to instill discipline, mapema ni mapema, wapende wasipende. Na kama nimekukosea, unaweza rudi ile church ulikuwa umetoka. Praise the name of the Lord. Sini kweli wazazi. Sini mnawaleta tuwaweke discipline. It is very wrong vijana wakijaa kwa barabara. Wanapigwa picha when we are preaching. Na hiyo neno ndio tunataka tuwaweke ndani yake. Halafu kuanzia tuko kanisani na mtu anapost. Na anapost na glass imechorwa wine. Hiyo tabia haitafanyika hapa. Todotoka kumakania niyo tu kuona magikola tronili ya kulino magikakule ya uje. Are we together? Amen. Sinimemaliza na nyinyi. Na nampenda sana. Na tarehe 7, 8 na 9 niko na nyinyi hapa. Amen. Hallelujah. Tunataka kuombea hawa watu wetu. Ambao, let me be open to you all. Hawa watu mnaona hapa, ndio walizaa JCM. JCM ilizaliwa na kanisa la online. Kwa sababu our first service, ndio ilikuwa service ya kwanza ya kukutana na hawa watu physical. And from there, ndio walidecide tuanzeshe JCM. Kwa hivyo watu wa online, ninakuwaga na heshima kubwa sana juu yenu. Amen. Na ninawapenda sana. Pastor Frank, you have really done a commendable job. Na nikioku kwa muramu wakoyo. Tondu kuhota kushoka niliyadu matone kaga. Timudurona. Unajua hiyo ni imani kubwa sana. Mudusi nara kuona, naone umuitagi ya biasi ya kukulia kanitha na kakone. Mudusi omutini muwashe mania. No eru oe kadia kanitha tuweke meba niyo yaga. Aduasi omutini muona Pastor Frank. Naona mamutu maga diyo tu higuri na nyumba. No tuwekire maudu maria magi. It is faith that is working here and trust. Amen. Ninataka kuwaombea. Na leo ndiyo muamini mimi ndiyo bazu. Mutapiga magoti. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake sema tena hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake. Hakika Mungu wetu, hakuna dawa nyingine ya makosa ya kutakasa dhambi zetu ila damu yako Yesu. Katika mikononi mwako Mungu na kabidhi kanisa letu la online. Gimane anakulime gaimwe nehinya wode. Wewo bile igoro utegu teidio ni mudu. Ukio badheno utegu teidio ni mudu.
kiria giothe kiri kuo nginya ithwe gutire mundu wa guteithirie ni hinya waku na ciugo ciaku ciahuthikaga nigetha tugie na kugie na mwathani ni boy muthenya ta wa umuthi ciana ici citu ni igoka nyumba ine yaku mwako tanathira gukwira ni wega mwathani ni ngwenda kwambararia andu aya moko ini maku tondu andu aya ni kiheo kinene hari kanitha uyu ona hari bururi uyu ona hari thi ino theini wari twari a Jesu Kristo hamwe naya mwathani cuthereria makirima andu aria matwiroreire theini wa TV citu theini wa nenda citu mwathani kanitha uyu munene o ngai witu watuikire kega kinene muno hari kanitha wa JCM ngenda kumambararia na kuri we ngai wa matwini ni tondu uria mahotithitie ni tondu uria uthiite nao ni tondu uria utirithanitie nao miaka irathie na riu ngai wa matwini tuthiite rugendo rwega na ni tuonete gwako gwaku kuri hamwe na ithui ngai witu ni ututwarite wega tutingiriganirwo gukwira ni wega amukira ngatho ciothe ngai wa matwini ni tondu wa karugendo karia tutwaranite riria mokire miturire-ini itu mwathani wendo wao wari gugutungatira na ngoro emwe wendo wao wari gukwenda matekuringiririo wendo wao wari ngai wa matwini gutwara na rugendo rwega nawe na ngai witu ni uhotete guthie nao ni tuonete uria wikite ni tuonete micii iria manyitiriire ni tuonete ciana iria inyitiriirwo ni andu aya ngai ndaguthaitha rucini rwa umuthi ukirathima andu aria angi ndukahetuke kanitha uyu wa online ukiiguira andu aria ngitha ndai ndukariganirwo ni andu aya ndaguthaitha mwathani gatagati ka andu aria makanina thina kwao aya maturitie maru ni amwe ao theini wari twari a Jesu Kristo aria makeheria gicanogo kwao ni maturetie maru mbere yaku magiguthaitha nigetha ngai mwaka tuguthie utwarane nao nigetha mwaka tuguthie maigwiretha theini wari twari a Jesu Kristo ni ndagutea muno mwathani rucini rwa umuthi tondu andu aya nduri wa marekereria thina nduri wa maima kiria makuhoyaga nduri waga kumathikiriria hindi iria megugutaitha hindi iria megugukaira ni umathikagiriria to tari bururi wa ugeni na nikio ngwenda gukwambararia na gugutia thiini wa ritwa ria Jesu amwe mana rwara na tukerwo ngai witu no kamahonia amwe managerera ihinda iritu ngai witu ona mwe online mana kuithia ciari ngai no ukamahe hinya wa guthie na mbere na gutuikania angi mana kuithia ciana ciao na ngai no umahete hinya wa guthie na mbere gukwenda despite their challenges oh God they are holding on to their faith because they believe that you will change their situations in the name of Jesus Christ thengio mwathani ni aria honoketie kanitha-ini ucio ni ngwenda gucokeria ngatho because of their leadership kuma patron wao ginya giora wigaga besa siao thank you guys todo wa pastor frank inyorio muhete wa gutirithania na andu aya na gutongoria hamwe nao atekuguraria ngoro siao nao matekuguraria yake ni ndagutia na ndagucokeria ngatho hari hoya ari mwagwenda guguthaitha mwathani ati andu aya ndukana maneane mokoine maria mohigireire kuninana thosiao sige kara hoka mwathani ugathondeka njira mugwanja cia gucihuru njira theini wari twari a Jesu uri okenda kurwa nao ngai wa matwini ukoya mbare we tuike yaku uri okenda kumokirira ngai wa matwini ukara hurara ikaku ngai nigetha magariurane nao theini wari twari a Jesu Kristo hitha andu aya kuri o hithaga andu aria ega hitha andu aya mwathani kuri o hithaga andu aria ega theini wari twari a Jesu Kristo ona hamwe naria ngai witu maumagarire na magithie mabururi mananja ngai witu amwe ni maratwirorera ngai witu na ngi ni mariukira gutwirorera ndaguthaitha ciana icio citu ngai wa matwini o bururi wothe ciri ngai ndahoya maroetikirwo ni riera ria kuu marogia favor mari bururi wa ugeni ndaguthaitha ta uria warathimire Jusufu ekwene rathimira ciana icio citu kwene thiini wa ritwa ria Jesu matikanacokio bururi umemeitha andu kumwathani matikana rehwo tumathike ngai
No makare hoto kenere ore oreka magoka ngai wa matuine tuone cieko ciaku aria me Saudi Arabia mwathani na mafururi mothe ma gafu ro magitira matikana semania na ruo ro marakara ngai matikana semania na kieha gya gutiganirio theini wale tu aria Jesu Kristo ofururi ore wothe mwana wa kanitho wari dahoya ngai wete kyo wito omanyiterere mare kou theini wale tu aria Jesu Kristo Kure madhira na magetiga siana siya ogoku. Agi magesitigira siyari. Agi magesitiga kodo siro raguo gai. Dago daida siana isyo siyao. Umaro lagire kinya magasemani ya nasiyari yao. Marimuwe ono mamenyere ire. Radhi madwa ya muadhani. Nidame teri ya favor ya utuyekania. Ikira moko mao uhotani. Ikira moko mao kuhotana muadhani Gai wito kiri ya meko hutia kiro dherema Aria meko wajia biashara siro dherema Aria maadeketu wa mawele oro maheithi ya favor Aria maadekete oro madheremia Thini wale etu wale ya Jesu Kristo Marike gona inige kemete kieti horo wa maguta makeo Gai dako hoya adua ya marogasira Aria merile ili ya kehiko gai oro mahekena dhayo Thini wale etu wale ya Jesu Kristo Hari adua ya makorago Maro menye kate ni adu wakua na materite adu. Maro kuri kanate ni adu waku gai. Ona materite adu ya metago. Mahe feva gai yago tuyekania. Mwakoyo gida meteli ya feva yago tuyekania. Madhena ine mao maro tuyekania. Ruwa ineru wao maro tuyekania. Aria maragere la hida lele mahe kehuroko. Thini wale tuwale ya Jesu Kristo. Radhimasi ya lia adu haya. Radhimadu wala metanetio na adu haya. Gai wa matuini adora magatuika kirathimo hari andu aya na yo kamarathima aria makama he mai na yo kamanyotora aria makama he gya kuria na yo kamahunia iho ari mwagwada gukuhoya mwathani andu aya marwetererwo ni maundu manene this ya jairo mahingukira andu aria mena destiny ciao maro makuhiriria theini wari twari ya Jesu Kristo Radhima miakeo tuthiete nayo mwathani nigetho twe hinya wa guthie miakenge turathie ni njwe mifango ere me nayo mwathani ona ngari ya were maragura ni damitia na ihenya theini wari twari ya Jesu Kristo maundu maria mare kamanene ngai wa matuini ni damo horithia meke ki andu aya mate kungangana theini wari twari ya Jesu Kristo damaho era ngai matikana riganirwo kuria mumaneti Dama hoera gai wa matuini matikana riganirwo rugendo muthiete nao. Dama hoera matikana riganirwo ni thama umaihuiriire. Na kuma umuthi gai wa matuini. Otoria mutungatiri kana muthinjiri gai wetagwo Eli, Eli rehana wa Elikana. Okire atige kurira ringi. We gai wa Isiraeli ni ukumurira mathina make. Cio nicio cugo ciakwa kuri ciana ici ciawitikio. Ati mokire mathie na thayo. Ni ukumarorera mathina mao ni ukumarorera kieha kiao ni ukumaiguira ruo rwao mwathani umahonokie na ndahoya mwathani theini wa ritwa ria Jesu Kristo tunuini twandu aya hakoi maciugo ati we ni wabararitie ruhia rwao no kameka wega mabraini ma mathi gukunda mahoera ugitiri mabraini ma mathi gukunda mahoera kumenyererwo mabraini ma mathi gukunda mahoera kwendeka theini wa ritwa ria Jesu Uriya moimire kwao matikana soke oguo ukare kamari ngeruwe ta Jakubu akiuma kwa Ravani na moige ngai wa baba niwe watuma joke gwitu na kindu ndaringire Jordan niona karuthaju no ni watuma joke gwitu ndi na kindu na mahoera na marathima in the name of the father the son and of the holy spirit amen amen Amen. May your prayers be answered. Maombi yenu yajibiwe na Mungu. Inyo mutingimenya hinyo ria mukoragwo muhete kanitho uyu. No ngai matuini nio hinyo ria mukoragwo muhete kanitho uyu. Nataka hiyo our anointing pot iwekwe vizuri na hii nyingine itolewe hivyo. Vuta hiyo anointing pot. Mimi niliwafunza imani. Amen. Na hiyo imani ndio nataka iwe inafanya kazi katika maisha yenu na katika maisha ya watoto wenu. Amen. Amen. Si nimewafunza imani. Kila imani ya mtu ifanya kazi.
na kiria mwirireirie ngai aro muhe matuko matanathie mon. Amen. Hawa watu ile kazi huwa wanafanya sio kazi ya mchezo. Kama kuna watu wame maintain the lodestone hawa na nikioga ya ramu rathima. Kila mudu ya lireiri, aroge ya naihenya. Matuko matana diye mono. Amen. Ninataka wale wanakaa pande hii, watapita hapo. Na wale wanakaa pande hii, watapita hapo. Na kwa imani, kirio kuira mwadhani ukihutia maguta macho. Nida muhoera, kiru ekeka. Haria mudu wareda kuohoreru, gayaromu ohorithia. Haria mareda kuhonokio, mudhenya wanyumi lotu ikau muhothi. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Tuanze hivo, tukienda kuketi. Viongozi watabaki hapa, viongozi wa online, ndio watabaki. Yule walikuwa kiambiriria, walikuwa mudhi mudhi unoke. Nalilia ndwa tatu mwakine, oreogi mainerea merudi. Yule walikuwa kiambiriria, walikuwa mudhi rushi unowe. Adhali liyandu atato mwakine Kaya kaima inerea merudhi Ndi wajo mori ya matoka ine Matoka are kodo ero ine Kutiari maika na keruru Afoke ilia dienga kwera kuo Ndi uriga nero ne madena Otole amai maderera Narele akometio kauroka Utuku alewe nota keroko Ele uriganero ne madena Otole amai maderera Narele akometio kauroka Utuku alewe nota keroko Morire matoka ine Matoka ale kondo ero ine Gutiari maeka na keruru Afoke ile miega kwera kuo Gitumi kianga ikonduta kuo Ieme gidiari ave makwete goro Marashuri ema ido maomone Mweoko waone odundo kete Gitumi kianga ikonduta kuo Nangidhiari adhema kwete goro Marashuri ema ido maomone Mweoko waone odundo kete Ne wanjo morire mwatoka ine Mwatoka ale kodo wero ine Utiari maeka na keruru Afoke ila nieka kwea kuo Leuri la nero ne madena Matole amae maderelaga Narele akometio kauroka Kutuko alewe nota keroko Ne waza morire motoka ine Matoka wale kodo wero ine Enjoy we wakwa. Amen.
kagasi aliruo Kenya. Eki karo atahano. Amen. Wapi microphone tumo yokiri kana aka geta wate. Rahab. Rahab mwaringa. Amen. Tumo yokiri kana aka. Nigeda ngoro yake Kennedy na uge ninyenda Jehovah. Ninyenda Jehovah. Tondu ne igwite mugambo wakwa. Tondu ne igwite mugambo wakwa. Akaduta giku.